Leo neno letu linatoka katika kitabu cha Ezekiel. Amen. Ezekiel 37. Amen. Kwa tu hapo hapo. Mm-hmm. Ezekiel 37. Ezekiel 37. Yes. Tunaenda kama sisi wengine. Kitabu kinasema hivi. The hand of the Lord. Good boy. The hand of the Lord was upon me. Yes. And he brought me out by the Spirit of the Lord and set me in the middle of a valley. It was full of bones. Mm-hmm. Verse 2. He led me to and fro among them, and I saw a great many bones on the floor of the valley, bones that were very dry. Verse 3. He asked me, Son of man, can these bones live? I said, O sovereign Lord, you alone know. Then he said to me, prophesy to these bones and say to them, dry bones, hear the word of the Lord. This is what the sovereign Lord says to these bones. I will make breath enter you and you come to live. I will attach tendons to you and make flesh come upon you and cover you with skin. I will put breath in you and you will come to life. Then you will know that I am the Lord. Amen. Amen. Tuaminie neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, utukuzwe, inuliwe Baba kwa sababu ni Bwana. Yesu. Yesu, tunaposoma neno lako, tunaposhare Baba, achilie kibali, achilie wema wako Baba kwa sababu ni Bwana. Jehovah. Baba, Roho Mtakatifu, Baba, anena nasi. Yesu. Baba, tusienende katika mwili, bali Baba, Baba tuenende katika neno lako, katika Baba vile ulivyoagiza. Asante kwa sababu ni Bwana. Yesu, tuwezeshe kwa sababu ni Mungu. Katika jina safi Yesu Kristo aliye mbinguni. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Huyu ni mtumishi wa Mungu, Ezekiel. Mungu alimuita akamwambia aenende katika mifupa, aenende atembee. Akamuonyesha mifupa, dry bones, zimetapatapa, utasema zimetapatapa. Dry bones ziko kila mahali, katika dry land, Bwana asifiwe, katika valley. Na alipoenda huko, naye bado anamuuliza, unaweza ongea na hizi mifupa ziweze kurudi katika uhai, ziweze bado kukua nini, na uhai. Lakini naye, huyo mtumishi wa Mungu Ezekiel akamwambia, yule Bwana unayejua. Bwana asifiwe. Amen. Mifupa mikavu ni ule ukavu katika maisha yetu. Tunapata Mungu alipotuumba, Mungu alituumba na mema. Bwana asifiwe. Amen. Juu ukiangalia kuna neno la Mungu linasema, nilikujua tangu nilipokuwa tumboni mwa baba na mama yako. Bwana asifiwe. Na nilipokujua, nilikujua mpaka na vile utakavyoishi. Lakini kuna mwovu shetani ambaye wanga anakuja anabadilisha. Praise God. Amen. Mungu ametupangia mema. Hakuna mabaya yenye Mungu anaweza pangia watoto wa kwaya. Lakini kuna yule ambaye anakuja na yeye anabadilisha kila ambacho Mungu aliweka ndani mwetu. Hiyo ndio dry bones. Bwana asifiwe. Amen. Hasa alipoona Wanaisraeli, Wanaisraeli ni watu ambao Yesu Mungu alikuwa amewaweka wanawake. Ni wale ambao hakutaka kuona wanaangamizwa, ni wale ambao hakutaka Mungu akupenda akiona wanapotea. Ndiposa akatuma mtumishi wake, akamtembeza katika hizo mifupa mikavu, akamtembeza, akamuuliza kama hizo mifupa zinaweza fanya nini, zinaweza rudi kuishi. Lakini yeye aliona ni ngumu mfupa, alafu neno linasema they were very dry. Bwana asifiwe. Zilikuwa zimekauka. Zimekauka kabisa, zimekauka zile zenye hata Ezekiel aliziangalia akaona hizi. Mungu anasema iko ipo possible. Ndio maana akamwachia, akamwambia ni wewe Bwana unayejua.
anajua. Tafauti tuambue katika maisha yetu, Mungu anajua maisha yetu. Yule mchungaji hawezi jua nini Mungu anakupangia. Ndio. Asipo inaenda mbele za Mungu, Baba wewe ndiye unayejua kuhusu maisha ya Mama Flower. Mimi sijui, wewe ndiye unajua vyema. Hata Flower, Mama Flower hawezi jua ni gani Mungu amempangia asipo uliza Mungu ni gani umefanya nini umenipangia. Nionyeshe magani Mungu, ni gani ambayo umenipangia. Yes, ninaona kuna mema unani kila wakati. Kuna mema kila wakati unanitendea. Lakini nionyeshe ni yapi. Bwana asifiwe. Hata wanapokuonyesha yale mema ambayo Mungu anakupangia, unayafunika kwa damu ya Yesu. Ili mwovu shetani asikuje kufanya nini? Kuondoa. Hasa hapa ni Mungu ndiye anayejua. Jua na Mungu anamwambia, anamwambia Mungu wewe peke yako unayejua. Hiyo verse 3, tuko kwa verse 3. He asked me, son of man, can these bones live? Lakini Ezekiel aliona ni haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu they were very dry. Lakini naye akatiwa nguvu, ndio alikuwa mtumishi wa Mungu na ako na Holy Spirit. Bwana asifiwe. Akaona, akaambia Mungu ni wewe peke yako unayejua. Hata sisi tunapokaa katika hii dunia tunaambia Mungu wewe ndio unajua. Ni maana kuna wimbo wanijua vyema Bwana. Wanijua vyema Bwana. Wanijua vyema Bwana. Niko mbele zako. Unajua maisha yangu. Unajua. Unajua mienendo yangu. Unajua vyema Bwana. Niko mbele zako. Wanijua. Wanijua vyema Bwana. Wanijua vyema Bwana. Mwambie Mungu unanijua vyema, niko mbele zako. Yale maovu ambayo baba mwovu shetani anapanga, Baba ninaomba uondoe. Praise God. Amen. Kwa sababu hii maisha ambayo tunaishi, kila mtu kuna kitu ambayo kinamuuma. Praise God. Amen. Kuna kitu ambayo kinazuia. Mungu alipanga mema, lakini shetani amekuja akaweka mabaya. Yafaa tuambie Roho Mtakatifu atuongoze, tujue ni yapi Mungu alitutendea. Hii mfupa mkavu ambayo iko katika maisha yetu. Mfupa mkavu ni zile hopes ambazo ulikuwa na hopes katika maisha, lakini hizo hopes Mungu shetani akakuja akazididimiza. Unaona haiwezekani. Praise God. Unaona hakuna chochote kinawezekana katika maisha yetu. Kuna mahali umepungukiwa. Kuna watu wa shida mbalimbali. Kuna mifupa mikavu ya magonjwa. Huyu akigonjeka akipona mwingine ameanza. Akiendelea kupona mwingine ameanza. Hiyo ni mfupa mkavu ambayo anaambia Mungu unanijua vyema. Hii mfupa mkavu ninaiondoa katika jina la Yesu. Haukuniumbia magonjwa. Praise God. Amen. Haukuniumbia magonjwa. Haukuniambia nitakuwa mtu ambaye ana thamani katika maisha. Amen. Mfupa mkavu ni ile kitu ambacho shetani mwenyewe alikupangia. Alikiweka kikuwe ndani mwa, kama ni kudharuliwa, popote unaenda, amekuvalisha sura ambayo ni ya kudharuliwa. Hauna kibali, alitoa kile kibali Mungu alikuwa ameachilia katika maisha yako, akakuwekea ile ya kudharuliwa. Mfupa mkavu, kama unajua mfupa mkavu katika maisha yetu ama katika familia yetu ni kudhauliwa, yafue mfupa mkavu, naambia Mungu ni wewe Bwana unayejua. Niko mbele zako, hiyo mfupa mkavu, hiyo kudhauliwa unaiondoa katika jina la Yesu. Praise God. Alafu verse 4, then he said to me, prophesy to these bones and say to them, dry bones, hear the word of the Lord. Praise God. Amen. Prophesy to these bones. Na sisi tumeneemeshwa, tuko na ulimi.
wazamanga kinywa. Kinywa ni kinywa kina nguvu. Praise God. Amen. Kinywa kina nguvu. Hii verse 4 ya watu kwe tunaitumia. Ya 4 una prophesy. Kama ni magonjwa, unaongea na hiyo magonjwa. Enyi magonjwa, sikia neno la Bwana. Praise God. Kama kuna utasa katika familia yenu, hiyo ndio mfupa mkavu, unadili nayo. Usiende, usitapae maombi, unatapaa kule. Na kuna tu ile inaonekana. Maybe kwa jamii yenu, wasichana wanga waleki, hiyo ndio dry bones. Hiyo ndio dry bone, afa ungangane nayo. Tumia kinywa, kunena, prophesy, singoje ati uende kwa mchungaji. Na uredi unajua nini na wakula katika boma ye. Tumia mstari ya 4. Nena kwa kinywa chako. Ongea. Alipea huyu Ezekiel hiyo kibali cha kuprofesai. Praise God. Amen. Na wewe unaomba Mungu nipatie kibali. Ulinipa kinywa cha kunena. Nami naomba nipe kibali ninene katika hii magonjwa. Amen. Hii magonjwa haitakuwa kila wakati. Amen. Tuko hospitali, kila wakati ni madawa, kila wakati ni nini. Ninanena na hii magonjwa, ninaikemea katika jina la Yesu. Na Mungu ni mwaminifu, atakuondolea. Praise God. Amen. Hakuna jamii ambayo haina mfupa mkavu. Hilo ndio mimi najua. Hakuna jamii, ukiangalia vizuri katika jamii yenu, ukirudi back, hakuna jamii ambayo inakosa dry bones. Lakini ni wewe, ambia Mungu nipe kibali. Umenipa kinywa nami katika hii kinywa naitumia kunena, kukataa kama ni magonjwa, kama ni utasa, kama ni kuna vitu mingi, shida mingi ambazo watu wanapitia. Bwana sasa. Amen. Ndiposa huyu alitoa kibali. Akaambiwa mifupa mikavu, here the word of the Lord. And the word of the Lord iko na nguvu. The word of the Lord iko na power. Praise God. Once unanena katika ile shida, hiyo shida ina nguvu. Yeah. Shida the word has power. Amen. So once you prophesy upon that dry bone, I say to you dry bone, hear the word. And the dry bone itasikia. Tukiangalia tukiendelea, tutaona vile hiyo dry bone zilirudi zikaungana, hii kakuja kwa hii, ika join hii. Praise God. Amen. Acha tuende verse 5. This is what the sovereign Lord says to these bones. I'll make breath enter you and you'll come to life. Asa zimesha sikia neno la Mungu. Tumesha elewa neno la Mungu. Tumesha anza kukua na hope. Kama ni magonjwa yamesha fanya nini? Yamesha tuondokea. Kama tuseme ni utasa umesha ondoka. Kama tuseme ni watu wanga oleki katika jamii yetu, watu wamesha anza kunini kuenda katika manyumba zao. Asa tuone verse 5, Mungu anasema katika hizo mifupa, katika hizo mashida ambazo ametuondolea, ataweka uhai. Praise God. Amen. Atakuwa amefuta kila kitu, wale ambao walikuwa naona sisi kwetu wanga oleki ama kwetu hakuna wasomi, mtu anafika class 2 imeishia hapo. Mtu amefika maybe class 7 ni hapo ndio inakuwa mwisho. Kuna wengine wanga wamekaa hiyo nini hiyo royal suicide. Hawafikangi 14 years. Mtu kuna family by the way, kama ukienda huko shango, unapata kuna family ni matajiri wako sawa kabisa, lakini kuna pepo la suicide. Mtu anaangalia tu ndani ya shimo. Mimi nimeoa hii witness family hizo. Anaangalia tu ndani ya shimo. Ameingia kwa shimo. Hiyo pepo wanga iko nini? Hiyo ni bone. Praise God. Lakini once umeiongelesha na nikasikia neno la Mungu na nikarudi, kuna uhai unaanza kutokea. Ndio maana anasema nitafanya nini? Nitaweka breath. Breath ni uzima, breath ni hope. Breath ni ameondoa yale yote. I will attach tendons to you and make flesh come upon you and cover you with skin. I will put breath in you and you come to life. Then you will know that I am the Lord. Huyu ni Mungu ambaye anatupigania.
Tumemwomba, ametupigania, ameondoa the dry bone in our life. Praise God. Ameondoa your dry bone in our life. Akishaondoa, kuna yale mazuri. Ameondoa yale ambayo mwovu shetani alikuwa amepanga katika maisha yetu. Ametuweka katika njia yake. Tumejua neno lake. Kuna yale mazuri fruits ambazo Mungu bado anatufanya nini? Anatuongezea. Alafu katika ile shida tumeomba ametupatia uzima, bado anatufunika. Ukiona skin, I will cover you with the skin. I will cover you with skin. I will put in you and you will come to life. Anatufunika kwa damu ya Yesu. Anatufunika kwa damu ya Yesu. Yes. Anatufunika kwa damu ya Yesu. Amen. Hakuna chochote kiovu ambacho tutafanya nini? Tutakiona tena. Zile shida zimeenda, hakuna shida ingine tena itawahi fanya nini? Kitachipuka. Na maana nilianza nikisema, ukishajua yale mazuri, ole yule ambaye anajua yale mazuri Mungu amempangia, unayafunika kwa damu ya Yesu. Unayafunika. Unayafunika, unaambia Yesu, yale mazuri umenipangia, kama ni watoto umenipangia. Hawa watoto hope inawafunika kwa damu ya Yesu. Wakitokea already walikuwa wamefunikwa, already uliwafunika kwa damu ya nani? Yesu. Niposa hapa anasema ataweka flesh, ataweka skin. Akishaweka flesh, ataweka skin ya kufunika. Skin ni damu ya Yesu ambayo inafunika. Amesha kupatia uzima, amekupatia uhai, hizo baraka zote unazifunika kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Niwe tu kuambia Mungu, ninafunika every blessing. Ninafunika every blessing that will come in my life. Ninafunika kwa damu ya Yesu. Amen. Na Yesu atafanya nini? Ataifunika. Praise God. Amen. Alafu verse 7 nasema, so I prophesied as I was commanded. And as I was prophesying, there was a noise. And a noise, a rattling sound. And the bones came together, bone to bone. I looked and tendons and flesh appeared on them, and skin covered them, but there was no breath in them. Praise God. Amen. Yeye alikomand asi vile Mungu alimfanya nini? Alimwambia. Na akaiona ikifanyika, akaanza kusikia sauti. Hizo sauti za bones zikifanya nini? Zikiunganika, zikiunganika, zikiunganika. Baadaye akafanya nini? Akaona tena flesh, akaona skin, ikazikava. Lakini, anasema, hakukuwa na uhai, breath in them. Then he said to me, prophesy to the breath. Prophesy, son of man. And I said to it, this is what the Lord says, come from the four winds of breath and breath into the slave, that they may live. So I prophesied as he commanded me, and breath entered them. They came to life and stood up on their feet. Praise God. Amen. A vast army. Bado tu ni inarudia tu kama hapo juu. Asa tumekuwa fully. Praise God. Tumekuwa fully. Our hopes that were dead. Ukuona kama zitawahi fanya nini? Ukuona kama zitawahi amuka. Lakini Mungu akona uwezo. Mungu akona uwezo wa kufanya nini? Kwa kuamsha. Chochote unaona kilikufa ndani ya maisha yako. Yes. Ukaona uwezi. Impossible. Mungu ni yule Mungu wa possibilities. Praise God. Hakuna jambo ambalo linamshinda. Yeye ndiye mwenye uhai, yeye ndiye mwenye everything. Your work is just to do it, to prophesy. We are supposed to prophesy about our lives. You know yourself, and the Lord knows more about you. Amen. Sasa naambia Mungu juu unajua kunishinda hata mimi. Kwa hiyo unanijua kushinda hata vile mimi mwenyewe ninajijua, kushinda vile mimi mwenyewe ninajielewa. Prophesy about my life, about my life. Praise God. Wewe peke yako yafu unasimama in that gap. Siku hizi watu wametokea. Nadhani mtu anakusaidia, kumbe mtu
hakuna msaada yenye kusaidia. Watu wangu wamefanya ni watu wameangamia, watu wamepotea. Now it's only you to prophesy on your life. Speak about your life. Don't wait someone to speak about you. Just speak about your life. Ambia Mungu kinywa changu kipake nini nguvu. Leta nguvu katika kinywa changu. Ninapotamka, nitamke yale ambayo yako na pa, yale ambayo yako na pao. Hao wana wa Israeli, Mungu alikuwa anapenda hicho kizazi. Na hakutaka hicho kizazi kifanye nini? Kiangamie. Nasi yafaa tujue sisi ni wana Israeli wenye Mungu anafanya nini? Anapenda. Kwenye Mungu anadhamini. Na Mungu hawezi taka tufanye nini? Tuangamie. Sisi yafaa tusimame fahamu. Tuambie Mungu, you know us, you know better. God, we prophesy to our lives, we prophesy to our children. Our children hawatakuwa wamekia katika shule. Amen. Tunakataa dry bones katika watoto wetu. Yafaa sisi tutumie kinywa. Kinywa tu kupewa tu cha kukula ama kuongea. Kinywa tulipewa cha kufanya nini? Cha kuongea kuhusu neno la Mungu. Yafaa tuongee sisi wenyewe, tunaongea, tumia kinywa kuongea kuhusu neno la Mungu, neno la Mungu. Kama ni mtu hataki kufanya nini, hata ni mtu hataki upone, kama ni mtu hataki nini, wewe tumia kinywa chako kukemea, kukataa. Praise God. Amen. Na Mungu ni mwaminifu. Amen. Tukienda verse 11, then he said to me, son of man, these bones are the walls of Israel. They say our bones are dried up and our hope is gone. We are cut off. Even the one I saw here, I want to say, their bones are dried up and our hope is gone. We are cut off. Come on, Jonah, we want to do it. We want to know what we want. Watu walikuwa tu wako hopeless, haoni anything good. Praise God. Amen. Therefore prophesy and say to them, this is what the Lord says, O my people, I am going to open your graves and bring you up from them. Amen. I will bring you back to the land of Israel. Asa, vile tumesema hapo mwanzo, these people walikuwa wameona ni kama they are cut off. There's nothing they can do. Hawezi na wili. They're just there. Windi kienda huko wanafuata wili. Upepo iende kule wanafuata kama mist. Waliona wako tu. Yako na hiyo mawazo. Watu wengi wako na hiyo negativity. Mtu akiona ni kama maybe ndugu yake amenawili, inamkufisha na anasema msa mimi niko tu, nothing I can do. Lakini neno la Mungu linatuambia leo haifai. Hapa tunafanya nini? Mungu anasema atatuondoa katika those graves. Pale tunaona umefunikwa, huwezi ona jua, hakuna mwangaza inakufikia. Mungu anasema siku ya leo anatuondoa katika hiyo grave. Anatuondoa, anatupatia new life, anatupatia uzima wa nini? Wa milele. Anatupatia, anaturudisha kwa ile land, the land of Israel. Sasa wafatu waombe, kila mtu anajua ni mfupa gani katika familia yao. Kila mtu anajua. Tukatai hiyo mfupa katika life yetu, tukatai tuseme Mungu, huku tuomba tukae hivi, huku tuomba tukae watu duni. Huyu ni mwovu shetani amekuja katika maisha kugeuza. Nasi siku ya leo tunaigeuza, tunasema jinsi Baba ulivyoongea katika mtumishi wako Ezekiel, akabadilisha mifupa, akaongea mifupa ikasikia neno lako. Nami siku ya leo ninaongea hii mifupa ambayo imekuwa ikisumbua katika maisha yetu, ninaiongelesha siku ya leo, ninaiambia mifupa sikia neno la Mungu. Kama ni ugonjwa, kama ni ugomvi, kama ni nini, ninaiambia siku ya leo sikia neno la Mungu.
utanitesa. Tusikue watu wenye tunateswa katika shida. Na tuko na kinywa, tuko na neno la Mungu tunazoongea kuhusu hiyo shida na hiyo ndoto. Siku ya leo tuombe kibali. Tuombe kibali, tuambie Mungu, wewe Baba ndiye unayejua. Wewe ndiye unayejua kwa nini shetani ametutesa, ametuweka katika shimo ambalo ametufunikia, hakuna mwangaza katika maisha yetu. Siku ya leo tunaomba, jinsi Baba ulivyotoa na Israeli katika shimo, katika shida ambayo uliona hawezi toka. Siku ya leo nasi tunaomba kibali, tunatoka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hatutaishi kama beggars, ama hatutaishi tukidhauliwa na wengine. Na tuliumbwa kama wa kama wao. Mungu naye ni mwaminifu. Juu anasema, and they will know that I am the Lord. Amen. Nasi yafaa tujue, sisi ndio nini? Mungu ndio Mungu. Hakuna jambo ambalo linamshinda. Popote alienda alitenda mema. Yale mema ambayo alitenda, popote alitembea, Mungu siku ya leo, hayo mema tunataka nasi tuyaone. Kama uko na hope ambayo ilikuwa imekufa, hiyo hope unaweza irudisha kwa uwezo wa Mungu.